Kika hapa na rais kwa mambo ya maendeleo, na wacha nichukue nafasi hii watu ya Tinderet kwa niaba ya rais na mimi mwenyewe na timu yetu kusema asanti kwa maombi yenu na kura zenu. Asanteni sana. Tulishukuru sana vile mlituunga mkono. Mnajua rais na mimi tulikuwa tumefinywa sana. Sikwanya kwanza mimi mnajua nilikuwa kwa kona mbaya. Si mnajua? Sasa mkisaidia rais na mimi nikaponea hapo. Mimi nataka niseme asanti. Na sisi tuko hapa kwa mambo ya maendeleo kwa sababu huyu rais wetu ako na mipangilio ambaye ni kabambe kwa jamhuri yetu ya Kenya. Na mnajua kabla rais achukue ushukani, bei ya bolea ilikuwa shilingi 7,000, imeteremuka mpaka 2,500. Mnajua wale wa mama wetu wa zaidi ya miaka 70 walikuwa wanakaa mwezi 10, mwezi 8 hawajapata marupurupu yao. Tangu rais achukue, kila mwezi kabla tariki 30 wamama wetu wazee wanapata haki yao. Mnajua mambo ya walimu na yale mambo mengine yote ambayo inaendelea. Kwa hivyo nyinyi muendelee kumuombea rais. Mtaendelea kumuombea? Na rais amepanga kasa sawa. Unajua tulipata hii Kenya yetu, karibu ipigiwe kengele. Simulisikia nikisema pale Kasarani. Wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tumekuta Kenya imefilisika, hata kwa store, hata panya hakuna kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Sasa huyu rais ameanza kupanga panga, mambo imeanza kurudi kwa laini. Na tunaambia wale wanaongea wanakuwa impatient. Hii uchumi wetu ulikuwa kama mgonjwa akiwa pale ICU. Si ndio? Uwezi toka ICU utibiwe na uende nyumbani siku hiyo. Unatoka pale ICU, unapita HDU na kama mwezi 3 mwezi 4. Kutoka hapo unaenda ward. Si ndio? Sasa hii mtoto wetu ako pale ward, ako karibu kwenda nyumbani. Na hata akienda nyumbani ataenda na tembe. Ya asubuhi, ya saa 7 na ya jio. Si inakuwa namna hiyo? Akikaakaa anaambiwa wachana na ile ya saa 7 meza ya asubuhi na ya gani? Kukaakaa anaambiwa wachana na yote meza mo. Kutoka hapo wachana na tembe, enda chukua jembe ukafanya nini? Uchumi wetu utakuwa sawa, itakuwa sawa. Na sisi pale tumemshikilia huyu rais. Na sisi kazi yetu ni kumsaidia. Yeye anatuongoza pale, anapanga, yetu ni kutekeleza yale anasema. Na ndio nimesema jana nikiwa pale Chepalungu. Nauliza hao viongozi wetu, hawa vijana wetu. Rais amechaguliwa mwaka uliopita. Wengine wameanza kuongea ati vile watarithi huyu rais na ni mwaka moja. Wanataka kumgawa akiwa uhai. Si wangoje? Saa hii ni mambo ya kuongea mambo ya kurithi rais. Hii ni wakati ya hii ni wakati ya kazi. Na tunataka kuomba viongozi wote, let us focus kumsaidia rais. Mambo ingine yale mko na maneno huko mbele mutaongea huko baadaye. Wakati huu rais na sisi wote, we are focused kwa mambo ya service delivery. Mambo ya kujenga barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya watoto kusoma. Hiyo ndio kazi ambaye iko mbele yetu. Sisi tumechaguliwa juzi, hatuwezi ongea mambo ya uchaguzi saa hii. Saa hii ni wakati ya kazi. Mnataka tuongee kazi ama siasa? Wangapi wanasema tuongee mambo ya kazi? Kwa hivyo sisi tunashukuru nyinyi sana watu ya Nandi. Na mambo yenu iko sawa. Nyinyi msijali. Na msisukume rais sana ati kutangaza mambo mengi. Hii mambo ingine mwache tupanga panga jioni jioni. Si ndio? Si ndio? Mnataka tupanga mchana ama jioni jioni? Kwa sababu jua sasa kuna mambo ni mingi, na mimi mwenyewe nitarudi hapa siku 3. Tusukume kazi. Mnataka nirudi? Iko bahari ya kulala? Iko maziwa? Chakula iko? Mahindi iko? Na hii baridi tutafanya nini juu yake? Eh? Adi? O mutapanga? Mutapanga namna gani? Ama hiyo ni maneno ya jioni jioni? Asante sana, sisi tunapenda nyinyi. Na nyinyi watu ya Nandi. Kwa hii serikali ya William Ruto, wakati ya mambo yenu kunyoroka ni hii serikali hii ya William Samoei Ruto. So nyinyi mukae hapo, muendelee kumuombea, kumuunga mkono. Nilikuwa pale jana Chepalungu nikauliza watu ya huko. Niliona kijana mwingine alifukuzwa hapa na watu ya Nandi hizo. Ameenda pale kupiga serikali, watu wanapiga makofi. Siku bolea ilikuwa shilingi 7,000. Alikuwa kwa hiyo serikali yangu anaongea.
siku hawa wakale waliumizwa na hiyo serikali alikuwa pale haongei. Alafu sasa akienda kuleta siasa duni watu nashangilia. Mnatakiwa hiyo watu mkiwaona mnauliza siku tuliangaishwa. Siku tuliumizwa mlikuwa wa? Mtawauliza. Mtawauliza. Kwa sababu hatuwezi hau. Wale wote watu walikuwa namhangaisha huyu rais kutoka eneo hili. Msikuje kusahau. Najua binadamu ni watu ya kusahau haraka. Simuko na record. Simuko na record. Wale walikuwa namtatiza na kumhangaisha muweke pahali kwa record. Wakija mnawauliza ni sawa, hiyo mnasema ni sawa. Lakini siku ile tulikuwa tunaumia, bolea ilikuwa shilingi 7000, hamkuwa na mdomo. Mbona hakuwa mnaongea? Saa hii ndio mnaanza kuongea. Saa hii bolea imeteremuka, mbona amuzemi imeteremuka? Wakati ule unga ilikuwa 230, imeteremuka mpaka 130. Saa hii mnakuja kutuambia nini? Mtawauliza hiyo maneno? Nimeshukuru sana, asanteni. Mujitarishe, tumukaribishe kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Basi bwana deputy.